Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Kipato Digital TZ, na kama ilivyo kawaida, leo nimekuletea tabia 9 zinazofanywa na watu kila siku na kupoteza pesa nyingi bila wao kujua. Tunaenda kuziangalia tabia ya kwanza hadi ya 9. Tabia ya kwanza ni kula mgawani kila siku badala ya kupika. Tabia hii imekuwa ikifanywa na vijana wengi, hasa ambao hawajaoa, wakiamini kuwa wanatumia pesa kidogo, kwani wanaangalia mara nyingi gharama za siku, gharama za chakula kwa siku. Lakini kwa kawaida ukipiga hesabu ya gharama za chakula ndani ya mwezi ambazo unakuwa umezitumia, ni hela nyingi ambazo ungetumia kwenye kupika, ni lazima ungetumia kiasi kidogo ukilinganisha na kiasi unachotumia mgawani. Kwa hiyo hii ni moja ya tabia ambayo inapoteza pesa nyingi sana pasi kujua. Lakini tabia ya pili ni kutumia bodaboda mara kwa mara badala ya usafiri wa umma. Yamekuwa ni mazoea hasa kwa wafanyakazi au ambao wana shughuli zao za kila siku ambao zinawahitaji kusafiri. Wengi wamekuwa wakitumia bodaboda kwa maana ya kuwahi kufika, kwa sababu ni usafiri wa haraka, lakini pasipo kupiga hesabu za gharama ambazo wanatumia kwenye bodaboda kila siku. Ukilinganisha na wangetumia usafiri wa umma ambao ni mara nyingi unakuta ni gharama za kawaida 700, 800, haizidi 1000, lakini ukitumia bodaboda mara nyingi 3000, 3500. Ukipiga kwa mwezi siku 30 ndio utajua gharama ambazo unazitumia, pesa nyingi ambazo unazitumia kwenye usafiri tu wa bodaboda. Kwa hiyo ni tabia mojawapo ambayo wengi wanapoteza pesa nyingi pasipo wao kujua. Lakini tabia ya tatu ni kulipia huduma za mtandaoni za streaming. Sasa hivi kumekuwa na huduma nyingi mtandaoni ambazo zinacharge pesa, hasa huduma za kustream live. Kuna baadhi ya application kama Netflix, kuna application kama Spotify. Hizo ni huduma ambazo mtu ili kupata huduma lazima ulipie. Kwa mfano Spotify, application ya muziki, mtu analipia, anaendelea kutumia kila siku, lakini hapigi hesabu ya kujua gharama ambazo anatumia kulipia huduma hizi, ila anaweka kama ni mazoea na ni utaratibu wake kulipia pasipo yeye kutrack cost za malipo anayofanya kila siku au kwa mwezi ya huduma hizo. Lakini pia tabia nyingine ni mikopo yenye riba kubwa. Sasa kwenye mikopo, ukiacha tu mikopo rasmi ambayo inajulikana, kuna hii mikopo ambayo sio rasmi. Ni hii mikopo ambayo tunaiona ni midogo midogo, lakini inatumia hela nyingi sana. Kwa mfano mikopo ya huduma za simu, kuna songesha. Sasa mtu anaweza kazoea awambia mimi nasongesha, lakini unakuta mwisho wa siku unakuja kulipa pesa kubwa ambayo ukudhania kama itafika huko, kwa sababu unakopa au unasongesha bila kuweka tija, bila kuzingatia na kupiga hesabu kwamba kiasi unachochukua hapa utalipa kiasi gani. Kwa hiyo ni mikopo ambayo ni midogo midogo, lakini mwisho wa siku unakuta inakugharimu kiasi kikubwa cha pesa baadaye wakati wa kurejesha. Kumbe kabla ya kukopa au kabla ya kufanya hiyo, inabidi upige hesabu kwamba kiasi gani utalazimika kurudisha. Sio songesha, tuna mikopo mingine midogo midogo ambayo wengi tunakopa kwa sababu tuna shida na hatuangalii riba, kiasi ambacho tutahitajika kurejesha baadaye. Lakini pia tabia nyingine ni matumizi ya kihisia. Matumizi ya kihisia hapa tunazungumzia matumizi au ununuzi wa vitu vipya ambavyo vingi unakuta unavinunua kwa hisia tu, lakini si kwa uhitaji. Kuna watu hawezi kuona simu mpya au simu brand mpya, kompyuta, ashindwe kununua. Anunua sio kwamba anahitaji, lakini ni sababu za kihisia, kwa sababu ni kitu kipya, brand mpya, simu mpya imetoka kampuni fulani, anaamua tu anunue kwa sababu ya hivyo, lakini kwa maana ya uhitaji hana uhitaji huo. Sasa manunuzi ya aina hii au matumizi ya pesa ya aina hii yamekuwa yakipelekea upotevu wa pesa pasi wewe kujua.
Unatumia pesa nyingi kwa gharama ambazo ni unnecessary. Lakini tabia nyingine, kununua vitu bila kufikiria bei, lakini pia kununua au kufanya manunuzi, kwa lugha nyingine wanasema kuhemea dukani, pasipo kuwa na orodha ya vitu ambavyo umepanga kuvinunua. Hii ni tabia ambayo inapoteza pesa nyingi sana, lakini kwa vile tumechukulia ni kawaida, ni mazoea, hauwezi kugundua. Kuna watu ambao hawezi kubisha bei atakayoambiwa anavyonunua vitu. Yaani haijalishi bei atakayotamka muuzaji yoyote ile, na tunajua kwamba wauzaji wengi wa madukani au wa vitu vyovyote, wafanya biashara in short, siku zote bei anayohitaji ya kwanza ile pale ni bei ambayo ipo tofauti kabisa na ile bei halisi. Ni lazima tutaja bei kubwa ili mkishindwana apunguze hadi kwenye bei halisi. Sasa kuna watu ambao bei itakayotajwa yeye hajawahi kubisha, ni kutoa pesa na kulipa. Lakini pia kuna wengi ambao unakuta tuna ile tabia ya kwenda kununua vitu au kuhemea vitu pasipokuwa na orodha ya vitu ambavyo umepanga kuvinunua. Ukifanya hivyo, maana yake utakuwa unanunua tu utakachokiona na sio kununua kile ambacho kweli unakihitaji na umepanga kununua. Sasa tabia kama hizi, kama kweli unahitaji kuwa na nidhamu ya fedha na kuweka mbele malengo yako ya kifedha, tabia kama hizi usipoacha zitakugharimu na zitakufanya usifikie mafanikio ya malengo yako. Lakini tabia nyingine ni kumiliki gari bila kuwa na uwezo wa kumiliki. Kuna wengi magari unakuta ananunua gari kwa pesa ya accidentally, bonus, yani ni zile pesa ambazo unazipata once alafu anaenda kununua gari. Hauna uwezo wa kuingiza kiasi hicho kwa muda au kwa kila mwezi, ila unatumia kiasi ambacho umekipata once na kwenda kununua gari. Matokeo yake ni kwamba gari itakugharimu kwenye huduma, kwani utalazimika kutumia gharama nyingi kuhudumia, gharama ambazo haukuwa tayari kuziingia. Ni vizuri kujitathmini kiuchumi na kifedha, hali zetu za kifedha, ili unaponunua kitu, unapoingia gharama, uwe tayari upo level ya kumiliki kitu hicho kulingana na kipato unachokipata na hali yako ya kifedha kiujumla. Lakini tabia nyingine ni kumiliki vifaa vya umeme vinavyotumia nishati kubwa. Tabia hii imekuwa ni kawaida hasa kwa wengi ambao wamepanga. Unakuta mtu anamiliki vitu vya umeme ambavyo vinatumia moto mkubwa sana, ambapo matokeo yake anaanza kushindwa au kutumia gharama kubwa sana kwenye kulipa bills za umeme, kitu ambacho kinamfanya aingie maisha tofauti na yale ambayo alikuwa anaishi. Lakini tabia ya mwisho ni kununua bando na kushindwa kudhibiti matumizi. Ni tabia ambayo kwa sasa nafikiri asilimia kubwa ya watu, bando linapoteza pesa nyingi sana. Na tunasema linapoteza kwa sababu halikupi matokeo yenye thamani sawa sawa na kiasi unachotumia kununua bando. Yaani ukinunua bando, ukiingia mtandaoni, unafanya kitu gani chenye thamani sawa sawa na pesa uliotumia kununua bando? Ukikuta unachokifanya mtandaoni hakina thamani sawa sawa na kiasi unachokitumia, basi wewe unapoteza pesa. Lakini kama unatumia bando na shughuli nyingine ambazo zinakuingizia kipato kupitia mtandao, wewe maana bando lako lina thamani kwa sababu linakupa thamani sawa sawa na gharama unazotumia. Nje ya hapo ni upotevu wa pesa. Basi hizo ni tabia 9 ambazo unapaswa kuepuka ili kusave pesa yako na kutraki upotevu wa pesa ambao wengi wanaofanya pasipo kuzingatia kabisa. Kama ni mara ya kwanza kwenye channel hii ya Kipato Digital TZ, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na posti nyingine ambazo zinapostiwa kwenye channel hii. Kwa leo sina la ziada, tukutane posti ijayo.